Hello guys, ya mpubo safi kabisa, mine tu Idrisa Bey na hii ni kali za wiki. Sehemu pekee ambao utapata zile stories zilizo trend kinoma noma wiki nzima kwenye mtandao ya kijamii, inje na ndani ya inchi ya Burundi. Guys, tulikuwa tupo likizo kidogo lakini tumerudi kwa kishindo. Wewe cha kufanya subscribe hapa YouTube au to follow kwenye kurasa zetu zote Facebook, Instagram pamoja na Twitter ili tuende sawa sawa, okay? Story ambayo inatufungulia ukurasa wetu wa habari siku ya leo ni hii hapa ya star mkubwa kuliko wengine kwa sasa kwenye upande wa michezo ndani na nje ya nchi ya Burundi. Yusuf Daishimie almaarufu kama Nyange amewekwa kwenye orodha ya wachezaji watakaowania tuzo ya Marc Vivier Foe 2024 huko nchini Ufaransa. Ndipo anapokipiga ndani ya klabu ya Nice inayoshiriki daraja la kwanza nchini Ufaransa. Kwenye hiyo tuzo kuna wengine 10 wanaoisaka tuzo hiyo ambayo inaitwa Prix Marc Vivier Foe 2024, iliwekwa kwa lengo la kumpa heshima aliyewahi kuwa mchezaji wa Cameroon Marc Vivier Foe ambaye alifariki tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2003, ambaye kifo kilimkuta akiwa uwanjani na mchezo ulikuwa ndani ya dakika 72. Yusuf Naheshimia maarufu kama Nyange mwenye umri wa miaka 25 yupo Ufaransa ndani ya ligi kuu hiyo kwa takriban mwaka mmoja, ambaye ni miongoni mwa wachezaji nguni sana ndani ya kikosi cha Nice. Amechaguliwa kuwania tuzo hiyo ikiwemo na wachezaji wengine kama Omar Diakite, Wilfred Singo, Tarel Mofi, Moses Simon, Amin Gwire, Nabil Bentaleb, Pierre-Emerick Aubameyang, Lamine Kamara, Chancel Bemba, Ashraf Hakim na yeye mwenyewe Yusuf Ndayishimiye. Ikumbuka kuwa tuzo hizo zilianza kutolewa mwaka 2009 ikiwa na lengo la kumchagua mchezaji aliyefanya vizuri ndani ya ligi kuu ya Ufaransa ambao ni League 1. Story nyingine ambayo tunakuruka nayo siku ya leo ni hii hapa. Hivi sasa ni takriban miaka 28 toka mwimbaji nguli na mwimbaji Chancho Hamis mnamo mwaka 1996. Katika maadhimisho ya miaka 28 ya kifo chake, hebu tuangalie nyuma baadhi ya maelezo yanayohusisha safari yake ya muziki miaka 19 iliyokamilishwa na talanta adimu, mashairi ya ustadi na muundo usiokuwa na kikomo. Kwa majina yake halisi aliyopewa na wazazi wake anaitwa Hamis Hussein. Alizaliwa mwaka 1957 huko mkoani Ngozi kwenye kijiji cha Shikiro huko mkoani Ngozi. Huyu mwamba alikuwa mtunzi na mpiga gita at the same time. Mafanikio ya kazi yake ya muziki yalianza miaka 20 baada ya kushiriki mwaka 1977 katika mashindano ya kitaifa ya kukuza muziki wa Burundi ambayo baadaye alishinda tuzo hizo. Mashindano hayo yaliandaliwa na wizara iliyosimamia utamaduni miaka hiyo kutoka mwaka 1977 na miaka ifuatayo. Chancho Hamis ana alama ya mistari ya kudumu kwenye tasnia ya muziki wa Burundi. Moja ya ngoma zake zilizotamba ni hizi Fodazo na Chichangirungu, Mugabo Ukuri, Garukiraho pamoja na Wagie Hehe. Lakini ngoma zingine zilizomfanya atambulike kitaifa na kimataifa zaidi ni hizi Fodazo. Ngoma kama na Maki Mukobwa, Ewe Burundi, Uzoza Jari, Muvyei na Hora. Na zingine nyingi kibao tu alizotutumbuiza. Mnamo mwaka 1981 Chancho Hamis alishinda tuzo ya RFI Discoveries na wimbo wake mzuri Sokuri ya Dinwari, ambapo alitumbuiza mwenyewe akiwa na gitaa. Rest in peace, legend never die. Point two, tunazishambulia story za kimataifa zaidi. Yes, katika habari za kimataifa acha tuanze na hii hapa. Suna Sepetu mwenye umri wa miaka 37 ambaye ni dada wa Ome Sepetu, star mkubwa huko nchini Tanzania, ametiwa mbaroni yani gerezani huko nchini Marekani baada ya kukutwa na hatia ya kula njama ya utakatishaji fedha zilizotokana na utapeli. Mshtakiwa mwenzake Nafis Kwae mwenye umri wa miaka 47 raia wa Nigeria ambaye pia anaishi huko huko nchini Marekani alitoa hatiani kwa shtaka kama hilo kufuatia kesi ya siku 8 katika mahakama ya shirikisho. Wawili hawa wanakabiliwa na kifungo cha hadi miaka 20 jela. Uamuzi huo ulitangazwa na wakili wa Marekani Jen Young ambaye alisisitiza dhamira ya idara ya sheria ya kuwashtaki wale wanaowezesha ulaghai wa mtandao unaowalenga watu walio hatarini. Uamuzi huu unasisitiza uzito ambao idara ya haki ya Marekani inatazama ulaghai wa mtandao unaolenga watu walio hatarini, alisema wakili huo wa Marekani Jan Young. Kati ya mwaka 2013 na mwaka 2019, Sepetu na Kwa walidaiwa kupokea takribani dola za Kimarekani milioni 3.2 kutoka kwa mwathiriwa wa ulaghai huko Texas. Fedha hizo zilihamishwa kwenye akaunti za benki zilizoanzishwa na washtakiwa kwa majina ya makampuni mbalimbali ya kandarasi. Yes, tukiachana na story hii tuendelee story nyingine ya kimataifa ni hii hapa. Ebana e, huyu mwanae pichani ndiye director anayelipwa pesa nyingi barani Afrika kwa sasa.
video moja pekee mwamba ana charge euro 100,000. Majina yake anaitwa TG Omori kutoka nchini Nigeria. Kazi yake ni videographer, lakini pia director. Huyu mwamba ndio analipwa zaidi barani Afrika. Moja ya video anayohusishwa ni ile ya credit alert ya Kosi featuring Patura King, na alilipwa euro 1094. Hapa ni zaidi ya milioni 300 zimekaa kwa mujibu wa banki kuu hapa nchini Burundi. Hata hivyo, alihusika pia kwenye video ya Phil ya mwanamuziki mkubwa kutoka huko huko nchini Nigeria, lakini maarufu zaidi duniani, Davido, alipwa euro zaidi ya 1078 mwaka 2023. Kwa mujibu wa YouTube, video zake ndio videos zinazoongoza kupata viewers wengi kwenye mtandao huo. I hope one day tutawapata na sisi madirector wa kimataifa, lakini kutoka hapa hapa home nchini Burundi. Story nyingine, Bro Brisky wa Nigeria akamatwa kwa kuchezea noti. Mmoja wa watu maarufu nchini Nigeria, mwanamke aliyebadili jinsia aitwaye Bro Brisky, amekamatwa na polisi kwa mashtaka ya kudhalilisha fedha za nchi hiyo. Bro Brisky, ambaye jina lake halisi anaitwa ni Idris Okuneye, anadaiwa kudhalilisha na kuzichana noti za fedha wakati wa shughuli ya uzinduzi wa filamu jijini Lagos huko nchini Nigeria. Mamlaka zimeliambia shirika la utangazaji la Uingereza. Wamesema alizirusha noti hewani kwa mtindo uitwao spraying kama ishara ya kushukuru. Mtindo huo wa kuspray hufanywa sana nchini Nigeria katika sherehe mbalimbali na hata za harusi. Ni kosa iwapo fedha zitadondoka sakafuni ambapo zinaweza kukanyagwa. Babriski anadaiwa kuspray noti wakati wa uzinduzi wa filamu ya Ajakaju, filamu ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa sana, iliyochezwa na Eniola Ajao. Babriski ana wafuasi zaidi ya milioni 5 kwenye Instagram. Hii habari imeripotiwa na BBC. Yes, story nyingine ambayo tunayo kwa siku ya leo ni hii hapa. Mzee zaidi duniani afariki akiwa na umri wa miaka 114. Mtu mzee kuliko wote duniani kati ya waliopo kwenye rekodi rasmi, Juan Vincent Perez mwenye umri wa miaka 114 amefariki dunia ikiwa ni miezi miwili kabla hajatimiza miaka 115. Mzee Perez kutokea Venezuela alithibitishwa kuwa mtu mzee kuliko watu wote na rekodi za Guinness World wakati akiwa na umri wa miaka 112. Mzee huyo alisema kuishi kwake kwa muda mrefu kulitokana na kufanya kazi kwa bidii, mapumziko, kuwahi kulala, kunywa glasi moja kinywaji kikali kila siku, kumpenda Mungu na kumbeba moyoni mwake kila wakati. Perez alizaliwa Mei 27 mwaka 1909. Alimuoa Edofina del Rosario Garcias na ndoa yao ilidumu kwa miaka 60 hadi binti huyo alipofariki dunia mwaka 1997. Perez na mke wake walijaliwa kupata watoto 11, wajukuu 42, vitukuu 18 pamoja na vilembwe 12. Rest in peace mzee zaidi duniani. Na story ya mwisho ambayo tunafungia leo ni hii hapa. Mchezaji wa soka wa klabu ya Kaizer Chief ya Afrika Kusini, Luke Flair, amepigwa risasi na kufa wakati akiporwa gari lake, klabu yake imesema. Tukio hilo limetokea kwenye kituo cha mafuta siku ya Jumatano usiku katika viunga vya Florida jijini Johannesburg. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24 alikuwa akisubiri kupatiwa huduma katika kituo hicho wakati watu wenye silaha walipotokea na kumtaka atoke nje ya gari lake. Mmoja wa watu hao aliondoka na gari hilo baada ya kumpiga risasi. Watukia hao walimtishia kwa bunduki na kumtoa ndani ya gari, halafu wakampiga risasi mara moja kifuani. Msemaji wa polisi wa Gauntag, Kanali Mavela Masondo, ameviambia vyombo vya habari vya nchini Afrika Kusini. Kaizer Chief imesema kifo cha mchezaji wake ni cha kusikitisha sana. Klabu hiyo imesema kuwa polisi wanafuatilia suala hilo na taarifa zaidi zitatolewa baadaye. Na huu ndio mwisho wa kali za wiki. Mimi naitwa Idrisa Bey. Cha kufanya wewe ni subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia zitembelee kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter ili wa kwanza kupata video zetu kiurahisi sana. Tukutane tena next time, same place, same time, only on Insana Media. Chao chao.